kuwa maskari alafu mnasema ni wafuasi wa Azimio ndio wameua. Yes. Tunajua mko na plan. Nasikia mmenyang'anya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene na Kamagara ya security. Tutawalinda. Sisi security ya Raila Odinga ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Na nchi hiyo. Hata Raila Odinga kaa hivyo na tunasema hivi. Ya kwamba kitu ikifanyia Raila Odinga, yes, hii Kenya itakuwa vumbi. Nasema na Kenya Ruto. Kama wewe ni Raila Odinga, kitu tiba na buru te, ongea mbele kwa hivi. Ongea mbele kwa hivi. Ndio wao kama anasema hivi. Molo. Nasema hivi. Kila mahali Kenya mzima. Kazo lazima tuingie down tuonyeze wakina Gachagua. Sisi tuogopi na tunasemea huyu vijana. Sisi tuna vijana kijana yote ukichukua pesa weka kwa nyumba ukijaribu kukuja. Hata tumepewa panga. Tutaponela ni nyinyi kesho. Na muoga aende kwa tumbo ya mama yake. Tunaambia mama Ludika. Ndio maandamano. Tupigwe ndege. Tupige mule. Tupigwe risasi. My friend, mwacheni na Uhuru Muigai Kenyatta. Si kila siku ni Uhuru Kenyatta na sponsor. Uhuru Kenyatta alishatoka kuongoza yako kwa nyumba. Raila Odinga anakuwa sponsor na wananchi ambao wanatoka yao wenyewe nje. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Na mimi naambia vijana Kenya mzima, kesho mujitayarishe. Kesho ni mapambano. Ule tabaki ni tabaki. Ule tanini kama ni kukupa wote. Tunawangoja kesho. Mwenyezi Mungu akipenda atubariki ama kwanza kutubariki sana na Mungu awabariki.